Katika mwaka wa fedha 2021-22, wilaya Sikonge imetengewa bajeti ya aina 4 ambazo ni ongezeko la bajeti zaidi ya 500%. Kwa maana ya fedha ambazo kwa ujumla wake tunazopokea mwaka huu ni shilingi bilioni 1.197 ambayo imetoka kwenye bajeti ya kawaida tulikuwa tukipata ya shilingi milioni 829.86. Kwa hiyo tunafikiria sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuikumbuka Sikonge kwamba imeongezewa bajeti ambayo haijawahi kutokea katika historia ya wilaya. Bajeti hizo za aina 4, ya kwanza ni bajeti ya matengenezo ya kila mwaka ambayo tumekuwa tumetengewa milioni 820,828.33. Kuna bajeti ya majimbo ambayo imetengewa milioni 500. Kuna bajeti ya fedha za tozo ambazo ni shilingi bilioni 1. Kuna bajeti ya fedha maalum kuunganisha kata ya Nyaua na makao makuu ya wilaya. Hizi ni fedha maalum shilingi bilioni 1,868,867.400. Hizi ni fedha ambazo tuna kila sababu ya kuendelea pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu kwa sababu alizipigania kufa na kupona. Hatimaye pesa hizi tumeweza kutengewa. Lami tunategemea tutakuwa na kilomita 3.5. Tunapokuwa tumekamilisha ile kwenda Ikondoo. Kile changarawe kutokana na barabara nyingi tutaziwekea changarawe zitaongezeka hadi 328 na udongo kilomita 591. Hapa mara nyingi utaona udongo zinapungua kwa maana tunapandisha hazi na maana zile ambazo zilikuwa na hali mbaya zinazidi kupungua. Hususan tunapongeza mhandisi Method kwa jinsi ambavyo ameendelea kuboresha utendaji wa ujenzi wa barabara katika wilaya yetu au jimbo letu. Hapa siko hususan katika ujenzi wa madaraja kumekuwa na mabadiliko makubwa. Mimi nachukua nafasi kumpongeza Safadhati kwa hatua hizo ambazo zimechukua kubadilisha yale madaraja yalikuwa yanajengwa yale around na kuweka madaraja ambayo ni box culvert ambazo zitapitisha maji mengi kuliko yale madaraja around ambayo yalikuwa yanajengwa zamani. Na kwa kweli madaraja yanajengwa mazuri na yanajengwa kwa gharama nafuu, sio zile gharama ambazo zamani tulikuwa tunaambiwa. Kwa kweli kuna haja ya kumpongeza sana huyu mtu. Nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani kaona miongoni mwa sekta ambazo aziongezee mgao wa fedha ni sekta ya barabara, hasa TARURA. Kweli ametuongezea fedha wilaya hii ya Sikonge kutoka shilingi milioni 900 mpaka bilioni 4.2. Makusudi kabisa amefanya hivyo kwa ajili ya kuibadilisha hadhi ya barabara katika wilaya yetu ya Sikonge. Ingawa fedha nyingi hizo zimeenda kwenye kufungua barabara ya Nyahua ambayo ndio kata pekee ilikuwa imebaki katika wilaya yetu ilikuwa haiunganishwi na makao makuu ya wilaya. Kwa ni mpongeze na kumshukuru sana Rais. Tumekuwa na mameneja wengi hapa, lakini kwa huyu meneja umeona mpya na siri ameitoa kwamba baadhi ya kata huko kulingana na adha ya wananchi unakuta wako kwenye kitongoji sheria inawatupa, lakini amejitahidi kama mtaalamu jinsi ushauri uliotolewa na baadhi ya wawakilishi ameuzingatia na leo ametuletea mbele ya baraza hili tukufu Mheshimiwa mwenyekiti. Sasa kwa kila sababu yote hii lazima tumpongeze meneja wetu kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Ni kila siku panapoamka kuna shughuli za barabara zinachongwa. Kwa ni jambo moja la kujipongeza sana wilaya Sikonge tunafanya kazi vizuri. Lakini pia nimpongeze mbunge. Wilaya nyingi tunapita kwa shughuli za TARURA na TANROAD. Kila siku Sikonge TANROAD ipo na magari yapo. Lakini kila siku TARURA wanafanya kazi kubwa. Basi ni jambo la kushukuru sana kujipongeza wilaya Sikonge. Ninampongeza meneja wa TARURA wakati tunakwenda kupitia bajeti hii kwa sababu bajeti hii itakwenda kupita. Mheshimiwa mwenyekiti, naishukuru TARURA na napenda sasa kwa mwanzo huu tuwe tunashirikishwa, tukishirikiana tuweze kupanga, tuwasilishe changamoto ya barabara zetu. Sisi tutafanya barabara. Tunakwenda kupitia bajeti hii. Kwanza namshukuru sana meneja wetu wa TARURA kwa kazi kubwa anaendelea kufanya na namuombea Mungu ampe afya njema, aendelee kuchapa kazi kwenye wilaya yetu. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya huu naenda kwa mwaka wa 7. Nimekaa na maengineer tofauti. Lakini niseme Sikonge amepata bahati ya kupata engineer ambaye kweli anajitahidi. Katisha tamaa mshirikiane naye ili aweze, sababu huyu ni mtu wa kupita, hivyo siku ataondoka na mtamkumbuka. Ili atakapoondoka hapa basi atuachie mambo mazuri. Kwa hiyo msimkatishe tamaa. Kikubwa pale ambapo naona kuna jambo, basi kama alivyosema ofisi ziko wazi, muende mtapate kuzungumza naye na wataalamu wake, basi mtaweza kufikia mwafaka wa jambo mnalotaka. Lakini lingine ni nimekuwa na nimesikiliza barabara nyingi, kila mtu anatoa barabara yake. Nadhani majibu yametolewa. Kama barabara haijasajiliwa haiwezi kutengewa budget. Kama iko kwenye dromas haiwezi kutengewa. Sasa tukitahidi basi tuweke hata mpango kazi kila mwaka tuwe tunasajili
barabara kadhaa ili ziingie bila kuingia kwenye mfumo bajeti haiwezi kuingia hapo. Wilaya yetu jiografia yake mnaijua kuna barabara nyingi za changarawe hizi za vumbi kuliko lami na zina kilomita nyingi sana, lakini tunapoangalia vipaumbele basi tuangalie vipaumbele vya kweli bila kujali kama hiyo ni kata yako ili kila mmoja aweze kufaidi hizo hicho kidogo, na maeneo mengine yanakuwa hayapitiki kabisa, hata kama sio kwako basi mpigie debe yule mwingine apate ili kusudi sote tuweze kufaidi. Tukupongeze na wewe meneja wetu, pongezi nyingi zimetolewa kwa kazi nzuri unayoifanya. Mimi katika hesabu ya mameneja huyu ni wa nne, sababu nilianza na Mzee Kasera sasa tunaingia hapa, baadaye Migine Palasinge kama sijakosea, Palasinge Method, kila mmoja ndugu zangu ana staili zake, lakini kwa wewe inawezekana umewapiga bao waliotangulia. Nina uzoefu kwenye halmashauri hizi, ni kweli, lakini nao walikuwa na mambo yao ila hayafiki hapa. Tunaomba uendelee na moyo huo, tutoe hapo tulipo tuhamie pengine. Nimpongeze sana meneja wa TARURA Injinia Method kwa kuandaa kikao hiki. Kikao hiki nina imani kabisa kitakuwa ni kizuri na kitaendelea kuiweka halmashauri yetu vizuri na kitaendelea kuweka usawa, kwa sababu nina imani kabisa mnapopanga bajeti kwa pamoja injinia atakuwa na uwezo wa kufanya kazi katika maeneo yote pasipo manunguniko kwamba mimi upande wangu nilifikisha maombi, lakini leo mko pamoja hapa nina imani kabisa kwa mwanzo huu tutakwenda kupata kitu kizuri sana. Lakini kwa namna ya pekee ni kupongeza tena Injinia Method kwa kazi nzuri inayoendelea katika maeneo mbalimbali. Tulikuwa na ukaguzi wa miradi mwezi Desemba, lakini juzi tulikuwa na ukaguzi wa kamati ya siasa ya mkoa. Tulipitia baadhi ya maeneo ambayo yanaendelea kushughulikiwa na TARURA. Niseme hongera sana kwa kazi nzuri. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kweli barabara zinatengenezwa, zinainuliwa juu, zinawekewa madaraja madogo makavati, lakini walinzi wa hizo barabara na watumiaji wa hizo barabara ni sisi na wananchi wetu. Kwa hiyo kuna maeneo mengine sisi ndo tutatakiwa kuwa msaada mkubwa, walinzi wakubwa wa kuzilinda hizo barabara zisiweze kuharibiwa. Kwa mfano barabara zinazopitiwa na magari makubwa yanapokuja kubeba mizigo, kwa mfano mahindi, tumbaku, injinia huyu hawezi kuwepo kule wakati wote. Lakini sisi madiwani ndio tupo kwenye maeneo hayo. Tujitahidi kuweka utaratibu mzuri utakaoweza kuyalinda hayo madaraja yetu.